tuliamini kwamba leo insha Allah tutaizungumzia ithamatul fitna ambayo ilipelekea kuuawa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan, na tuliamini kwamba hatukupita katika taratibu ya kuzama katika fitna khaufan ala ithamatul fitna. Sanamuru ala hadhihi umur mururan kiraman, tutapita kidogo kidogo kueleza tukupata talmihi ya baadhi ya mambo yaliyotokea katika historia hii. Fitna iliyopelekea kuuawa kwa Sayyiduna Uthman, ambaye kabla ya kuuawa kwake almabuuthu biinayati ilahiya Sayyiduna Muhammad alikuwa kisha tabiri au kisha tanabba kwamba Uthman atauawa shahidi. Nimewahi kuwasomea baadhi ya hadithi zilizoonesha kwamba Sayyiduna Uthman sayamutu shahida, na leo tukusomeeni baadhi ya hadithi, hadithi tatu zilizokuwa zinaonesha kwamba Uthman atauawa. Na wanasema mambo haya au hadithi hizi, in dallat ala shay'in fa innama tadullu ala haqiqati nubuwwati Muhammad, kama mtazifahamu hadithi hizi na kuzielewa, malengo yake zinahakikisha kwamba utume kwa Muhammad haukuwa ni masfara, ulikuwa ukweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya mwanzo anaipokea Tirmidhi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Ibn Umar, dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-fitna, wana mtume alitaja kwamba kutatokea mgogoro na fitna baina ya Waislamu, kisha akaashiria kwa kidole chake kwa Sayyiduna Uthman akasema, wasayamutu hadha shahida, na huyu atauawa au atakufa shahidi wakati huu. Kwa hiyo Umar alikuwa ni babu fitna, ni mlango ambao ulikuwa ukizipinga na kuzizuia zile fitna zilizokuwa zinakuja kwa mawimbi makali. Falamma mata Umar inkasara dhalika albab, kwa hiyo kufa kwake Umar kulikuwa kuna maanisha kwamba mlango wa fitna umevunjika na umefunguka. Fitna ikaanza kutasara na ikaanza kufunguliwa wakati wa kifo chake Sayyiduna Uthman. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar anasema, kala nabiyu sayamutu hadha fiha shahida, huyu atakufa akiwa shahidi wakati wa fitna hizo. Hadithi ya pili anaipokea Murra ibn Ka'b, anasema anaipokea Tirmidhi vile vile, anaisimulia Murra ibn Ka'b anasema, sami'tu Rasulullah, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitna wa yuqarribuha, anazieleza fitna kwamba zikaribu. Baada ya mchache kuzitatokea, baada ya kuzitaja fitna zile, famarra rajulun muqanna'un, akapita mtu amevaa kinaa, yani amefunika kama vile wanavyovaa katika majabali mapema, yani kastiri mdomo wake na pua yake imebakia macho. Alipomita mtu yule, Mtume baada ya kutaja fitna akasema, hadha yawma idin ala huda, mtu huyu aliyopita hapa siku hizo za fitna, yeye atakuwa katika uongofu, huda atakuwa katika nuru, huda atakuwa katika usawa, wakati huo ambapo fitna itakuwa tamuju kama yamuju kama tamuju albihar, atakuwa ala huda, atakuwa katika uongofu. Mpokezi wa hadithi anasema, faqumtu ilayhi, nikasimama nikamwandama yule bwana kumkimbilia nimuone ni mtu gani yule. Mtume anasema atakuwa katika uongofu siku hizo. Fa idha huwa bi Uthman ibn Affan, yule mtu akakuta yule mtu ni Uthman, akamfungua ile kinaa yake, kisha akamuonesha Mtume sura yake, yani kana kusema unakusudia huyo, akamwambia hadha huwa, huyu ndo atakuwa katika uongofu siku hizo. Fakala naam, mimi namaanisha huyu, kama ni Uthman ibn Affan. Katika hadithi ya mwisho, Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema,
Bwana Mtume siku moja alisema kumwambia Uthman, inna Allah sayuqammisuka qamisan fa idha aradaka almunafiquna an takhla'ahu fala tafah hatta talqani. Hakika Mwenyezi Mungu atakuvisha wewe Uthman kanzu, watakuja wanafiki kwa kuambia ivue kanzu hiyo, basi usije ukatahamali ukaivua mpaka utakapokutana na mimi. Usithubutu kuivua kanzu alikuvisha Allah mpaka utakapokutana na mimi. Kwa hizi ni hadithi tatu katika nyingi ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiashiria kwamba Uthman sayuktalu mazluman au sayuktalu shahidan, atakufa akiwa ni shahidi katika uhai wake. Zaidi ya miaka 12 kaishi katika uongozi, na watu tulisema walikuwa kimbeda sana Uthman, na baadhi ya watu wakachukua advantage katika upole wake, na hasa baadhi ya viongozi ambao Uthman kawachagua wakawa wanaweza kutoa amri, wakasema amri hii inatoka kwa Uthman na kumbe haitoki kwa Uthman. Hii kalisema Uthman, kumbe hajisema Uthman. Ikawa wanatumia nafasi zile mpaka wakamuingiza Sayyiduna Uthman katika maujatun min alfitna. Ilianzaje fitna hizi? Katika mji wa Iraq ambao sasa hivi tunakuzungumzia unaangukiwa na masaruku kama mfano wa mvua. Na hii miji ya kihistoria katika ulimwengu wa Kiislamu. Wanasema al-ulama ulidu fi al-Iraq wa tarara'u fi al-Sham wa matu fi Misr. Yaani tulipokuwa shule ilikuwa kutusomesha mwalimu wetu wa history anasema wanachuoni wamezaliwa Iraq. Yaani skola wa Kiislamu wamezaliwa Iraq, wakakulia Syria, wakafa Misri. Yani waligusa katika nchi hizi kwa utukufu wake na kwa ajili ya da'wa, ambayo kwamba da'wa hii ilifika katika ummatul islamia bi ajma'iha, chimbuko lake ni nchi tatu hizi, wulidu fi al-Iraq tararahu fi al-Sham wa matu fi Misr. Ina maana katika kila moja katika nchi hizi utakapouliza wanachuoni wa Kiislamu, naam ni jazira. ثم الخطباء ولدوا في مصر وترعرعوا في الشام وماتوا في العراق. اسمع لما خطيبوا ولزلوا مصر وكفى وكقوليا سوريا وكفى زاو العراق. والبلغاء لما فصاها ولقوا نوازا كم فامي شمت وكفهام نوكا زمومزا كما زمومزا يكفر عيشا نكفهاميك نقول يوكا. اسمع ولدوا في الشام ولزلوا سوريا وترعرعوا في مصر وكقوليا قوليا من جنج مصر وماتوا بالعراق نوكف عراق. يعني كنا دندنا بين العراق وبين الشام وبين مصر. سنقتل مصر او عراق او بغداد او الشام تنتجا انشي ذاك الاسلام زيزوكوا زمتشيزا فاتي كوبا سانا كذلك كوبيريكا ميلي الاسلام. حضارة الاسلامية كتك وقت ومامون او وقت هارون الرشيد mpaka Ufaransa, mpaka Hispania, mpaka Europe mzima walianza kutaalam hadhara kutoka katika Madina tulkufa au kutoka katika Baghdad. Hapa ndipo walipoanza kuona ustaarabu wa ulimwengu, na ilikuwa hakuna mtu anaweza kutajara kwa kalima fabitha ala wali muslim. Kuna bwana mmoja wakati huo alimpelekea barua Harun Rashid, akamwambia wewe Harun Rashid, hakika kiongozi mulo mchukua mkawa mnachukua kodi kutoka kwake alikuwa dhaifu kwa sababu alikuwa ni mwanamke, lakini sasa nimechukua uongozi mimi mwanamume mwenzako, nataka mali zetu zote mulizozichukua kutoka kwetu murejeshe, na kwetu hamtopata kodi hata ya dinari moja, na ukikataa kufanya hivyo murejeshe zile mali zetu. Asema asaifu hakimun baini wa bainakum, upanga ndio utakao hukumu kati yetu sisi na nyie. Huyu ni kafiri anampelekea barua kiongozi wa Kiislamu. Basi Harun Rashid alipoipata barua ile akapata ndani yake kuna kalamu shadidu lahja,
basi nafsi ya barua ile ile akaigeuza kwa upande wa pili Harun Rashid akamwandikia majibu yake akamwambia min amiril mu'minin Harun Rashid ila kalbi rum alikuwa mrumi akamwambia ila kalbi rum amma ba'd فان جواب رسالتك سوف تراه بام عينك فمضي جواب البروه yako utaliona kwa macho yako tena kumdalilisha kama itakalbu ruh kwa sababu hakuna mtu anajara katika haq alislam dinu haqi fi kulli zamanin wa makan walislam nuru shams walislam nuru allah mwenyezi mungu anasema yuriduna li yutfi'u nur allah يريدون ان يشيعوا نور الله ونتاك كيزيما نور يا من يزمونك وما هو نيوم إسلام ونوامك متتويزا كيزيما نور يا من يزمونك كما متتويزا كيزيما نور يا جوا أتويزا كيزيما نور يا الله سبحانه وتعالى ويارون رشيد أكتحمل كمانيكيا إبيبلا الكوبركيو بالويل أكليو كمبو وإسلام سيو ونيوم وكتشو كعبارات ضعيفة نمانين مانيمين ويا إراق ndilo chimbuko ambalo kwamba lilianzia matatizo wakati wa daula ya Uthman katika mji tahdida wa Kufa. Sayyidina Ali tunakumbuka kwamba yeye alitamka sana katika mji wa Iraq katika uongozi wake. Baada ya kutoka kule Madina ikaondolewa markazu al-Islami al-Azim ikawa Iraq, shabalae ikaondolewa ikaenda mpaka Syria Damascus kisha zikawa zinarudi baina Makka na katika mjini. Kwa hiyo kulitokea kundi likawa linakuwa kundi hili linasababisha na kueneza sumu ya matatizo dhidi ya Uthman na ilianzia wapi matatizo yenyewe? Kufa kulikuwa na kiongozi anaitwa Sa'id ibn al-As wali wa Kufa, na Misri alikuwa kiongozi anaitwa Amr ibn al-As, na Basra vile vile ndio na kiongozi alikuwa kabla ya hapo walikuwa wengi mpaka kwa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Amir, hawa wote ni viongozi walikuwa wamewekwa wekwa katika sehemu hizo. Lakini fitna zilianzia mbali kabla ya hapo kwa sababu Saad ibn Abi Waqqas alikuwa kiongozi katika miji ile, aligombana na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud katika baadhi ya neri ambalo kakomba kutoka kwa baiti mali muslimin. Basi sababu zile zikapelekea mpaka katika maneno maneno baadhi ya Waislamu na makabila makabila. Hivi ndivyo fitna inavyoanza. Na fitna ikishaingia katika ukabila, fitna ikishaingia katika rangi za watu, ikishaingia katika makabila na vyeo vya watu, inakuwa ngumu sana kuitoa fitna ile. Kama watu watumia mantiki nzuri na akili, basi watu watachinjana kama kuku kwa sababu ya fitna kama hizi. Na Mwenyezi Mungu anatuita anasemaje, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwayhi. Kama watu wanataka kuishi vizuri wasahau wao ni akina nani, wajiite wote ni Waislamu. Lakini kukishatokea ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa hivi na hivi, inapatia fitna nzito mno ambayo moto wake kuuzima inakuwa shida kubwa. Saad ibn Abi Waqqas akaondolewa katika Madina al-Kufa, ndipo mpaka ilipokuja akaiko Sa'id ibn al-As. Sasa huyu Sa'id ibn al-As alikuwa na kawaida ya kukaa katika nyumba yake, wakaja watu wakawa wanazungumza pamoja, mazungumzo ya kawaida, na wengine walikuwa ni watu wanaoheshimika katika miji ya Kufa. Siku moja ikatokea katika kikao chake akazungumzwa Ubaydillah, Talha ibn Ubaydillah. Talha ibn Ubaydillah ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo, ni mmoja katika watu walikuwa sita baada ya Umar kufa akasema ukhalifa uende kwa watu hawa, mmoja katika hawa atakayechaguliwa huyo ndiye atakayekuwa khalifa. Talha ibn Ubaydillah alikufa katika vita baina ya Sayyida Aisha na Ali ibn Abi Talib, ilipokuwepo ni watu waqa'atul jamal, na yeye alikuwa katika upande wa Sayyida Aisha. Kwa hii fitna za Kiislamu ukizisoma utaona watu wakubwa wakubwa rafu dhahiri.
سيدنا طلحة بن عبيد الله alikuwa ni mtu ana majina mengi mtume kampa kwa sababu ya tabia zake alikuwa kitwa Talhatul Khayr shakitwa Talhatul Fayyar hizi zote ni majina mtume kampa katika munasaba mbalimbali kwa sababu ya saha ya utoaji wa mali yake katika sabilillah sasa siku hiyo watu wakaanza kumzungumza Talha bin Ubayd Allah wakasema inna Talha bin Ubayd Allah rajulun jawadan kika Talha ni mtu sahihi mtu anapenda kutoa mali yake katika sabilillah haya yanazungumzwa katika kikao cha Sa'id ibn al-As kiongozi wa Kufa mpate kuona ile sababu ya kupelekea fitna mpaka kuuawa kwa Sayyidina Uthman. Ulama wa tarehe wanasema ilikuwa ni moja katika adhafu au athfa wa asbab, sababu ambazo kwamba hazina msingi. Lakini shaitani akiona witness fulani kwa watu, pale pale anahakikisha amevuruga defense ile mpaka amescope. Sababu anaona ni defense na legalenga na watu wana witness hii basi pale atafatiliza. Sa'id ibn al-As alipotajwa vile أقسم إن رجلا مثل طلحة من يملك أموالا مثل كسرى نمت أمي أنا كون مالي نفان ومالي لزو نازو كسرى صب كسرى يقولك وبلاد فورس يوتي كوكالكشين يا كسرى ويو طلحة نمت لكون مالي كما نفان واكي ولبقوا بيونغوز وكسرى ويقولك كما طلحة نامني مالي كما هيزي لجدير بأن يكون سخيا لحقيق بأن يكون جوادا إن استحيك وكيه كو أمتو من يكتوى مليان يصابي أو تجيوا نسينا كي سمعي أنا سمع ولو أعطاني الله مثل ما أعطى لأعاش الله رعيتنا في أرض العرش نكما من هو جريف مالي مني كما أليفهم فيه basi nahakikisha kwamba watu wote hawageshi katika maisha mazuri. Sasa baada ya kusema vile katika kikao chini kile kile kulikuwa na mtoto mmoja akatamani. Akasema atamanna lakal milfata mithla milfati Kisra. Natamani Mungu akupe mali kama mfano alivyompa mali Kisra katika Nahari al-Furati zile zote kimilini ili upate watu kuishi kukaa nao katika maisha mazuri. Aliposema vile yule mtoto pembezoni kulikuwa na watu mmoja wao akiitwa Malikul Ashtar na Yazid ibn al-Aswad hawa walikuwa kama wanangojea manake nukta tudhaa wanangojea sababu tu ya kuanza mambo mabaya mtoto yule alipotamani kwamba natamani Mungu akupe mali wewe ilikuwa sababu kwa nini unatamani huyu apate mali akamwambia fadda Allah fa Mungu aufedheheshe Mungu alifedheheshe domo lako ina maana akasema kitu kibaya kumtamania mtu apate kitu jama inakuwa dhambi Mungu akupekana Mungu pekana hii ilikuwa kosa kubwa kwa hawa mama kisha kamtukana akamwambia fadda Allah fa Mungu alifedheheshe domo lako unataka mali zetu sisi uwapelekee watu hawa na hivi na hivi babake yule mtoto alikuwa pale pale katika majlis. Nisema hadha mujarrad tamanni. Hii ni kutamani tu mwanangu katamani tu amini awe na hivi. Sio kwamba ndio ishakuwa jamani. Sasa sana wale majuu hao wawili. Walipita siku moja wakaonana njiani baada ya kusalimiana wakaulizana, "Wewe unatamani nini?" Yule amwezaga amwambia, "Natamani Mungu aniletee ng'ombe, mbuzi, kondoo, mifugo maana niwe ninatamata kwa maziwa yake na ninachinja na kula nyama zake. Napata faida." Kamuuliza nani unatamani? Akamwambia mimi natamani Mungu anipe mbwa mwitu na simba waingie mbuzi zangu na ng'ombe zangu wazile zote. Basi akamkamata akamwambia, "Mbona simba wako amekula mbuzi wangu?" Yaani kana kwamba ndo Mungu ashayakuja umekula zile umekamatana hasa unataka kupigia mbona umeingia kwa umekula wamepita mtu kapita jua mwingine wa ndani unajua hawa watu na jamani mimi hata si mimi bwana mimi natamani mbate mbuzi ng'ombe yeye katamani mbwa mwitu aje wa zile mbuzi zangu ndo tunapigana hapa kwa nini wamezila mbuzi zangu mbwa mwitu wake
yule naye alikuwa na madebe yake ya asali, akafungua debe lake la asali, asali ikaanza kumwagika, akasema basi mimi damu yangu imwagike kama asali hii, kama nyesi wa pumbavu. Huko anapata hasara, asali inamwagika naye anapata hasara. Yani vitu ambavyo ukivielezea vingi ya kilimo vinaogopesha watu, na watu wanaanza kana kwamba walikuwa wanatafuta sababu kwa siku nyingi wapate kumpandisha yule bwana. Kwambia fadhallahu faka, Mungu alifedheheshe domo lako, unamtamania huyu kupata hivi na hivi. Basi pale pale baba yake alimwambia, jamani, hata mujarradu tamani, ni kutamani tu mwanangu katamani. Wakamchukua yeye na babake, wa aujahuhuma dharban, wakaanza kuwapiga vipigo vikali. Kapigwa baba huyu na mwanawe mbele ya amiri, mbele ya kiongozi wa Kufa, Sa'id ibn al-As. Wamepigwa wale, wanasema mpaka wakapoteza fahamu kwa sababu ya kutamani tu amiri apate pesa. Wamepigwa. Baada ya kipigo kile, amiri anamwambia, jamani, basi wametupwa watu. Amiri na yeye anataka kuingiliwa kama si bodyguard wake kumstiri. Basi alipokuwa wamepata fahamu yule mtu na baba yake, watu wa Kufa wakaanza kuzungumza kuhusu ishu. Kampelekea barua Uthman ibn Affan, wakalalamika kuhusu tabia zake. Na Sayyiduna Uthman alipopata barua ile, ndipo alipopeleka barua kwa Sa'id, kwa wali wa Kufa, Sa'id ibn al-As, akamwambia hawa watu jinsi walivyokosa adabu, usikao nao, usikae nao tena katika majlisi. Na kaapa Sa'id ibn al-As akasema, lan yujalisuni ba'da al-yawm, hawatokaa na mimi hawa baada ya leo, wasije tena katika vikao hivi. Wale wakawa na vikao vyao mbali. Sasa vile vikao vyao mbali, hapo wakaanza kumtukana Sa'id na wakaanza kumtukana Uthman ibn Affan, ikawa chanzo cha matusi kwa khalifa na kwa amiri muumini. Uthman aliposikia habari hizi na watu wa Kufa kulalamika, kapeleka barua kaombe Sa'id ibn al-As hawa wapelekwe katika nchi ya Syria. Sasa katika viongozi waliokuwa kidogo ni powerful katika ukhalifa wa Uthman alikuwa Muawiya kule Sham. Nasema siasa zake na ule uongozi, namna alivyokuwa akiongoza na watu na jeshi na watu walikuwa wakimheshimu kuliko wale wengine, basi akaonekana akipelekwa kule, wakipelekwa kule wale mabwana watapata adabu ambayo itabidi wabadilishe siasa yao. Kapelekwa Syria. Huku ikawa mambo ya kutukana kwa Uthman ibn Affan na wali wa Kufa yakapungua, kwa sababu watu walioleta fitna ile wamechukuliwa wamepelekwa Syria. Walipofika Syria, Muawiya akawaweka kule isolated, kila siku akawa anakwenda kuwauliza na kutafuta manake fikra zao na hivi na hivi, akawapata kwamba ni watu ambao lengo lao kubwa ni kuleta fitna. Kampelekea Sayyidina Uthman barua, kambia, ya Amira al-Mu'minin, laqad arsalta ilayya unasan la uqula lahum wala ajyani, nimeletea watu hawana akili wala hawana dini. Unasu nahamuhum itharatan fitna, watu wanataka kuleta fitna tu. Wametaja mambo ya ukabila, wametaja mambo ya mali, wametaja mambo ya hawa, ni watu lengo lao ni kuleta fitna baina ya Waislamu. Sasa niambie niwafanye nini hapo? Sayyidina Uthman ibn Affan, baada ya kutakwa rai na Muawiya vile vile, kamweleza kwamba tunataka hiyo fitna ambayo kwamba wameizua iwe imemalizika na isiendelee tena baada ya pale. Muawiya akaona hawa wasikae kwangu, akawapeleka katika mji unaitwa Hems. Kule Hems, kule Syria, alikuwa kiongozi wa Hems ni kijana wa Khalid ibn al-Walid, jina lake ni Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid. Abdurrahman ibn Khalid ibn al-Walid aliposikia kwamba hawa watu wa fitna wanaletwa kwake, huko ndipo alipopata adabu vizuri, sababu aliwasomea kabla hawajaingia. Akawaambia, ana ibn Khalid ibn Walid, mimi mnanijua, babangu mnamsoma katika historia alikuwa nani. Kwa hiyo mkija hapa kuje na adabu zenu, na mtakaposema maneno mlioyasema kule au hapa hapa, nitamkata mtu pua na hakuna lolote tena, kwa sababu tahdidi ile shagino laja kutoka kwa Abdurrahman ibn Khalid ikawafanya wale kidogo wakaondoka. Kisha akawaambia neno la mwisho, man la yuslihu bil khair aslahu shar, kama mtu solution yake haitakuwa heri basi itakuwa shar. Mkija hapa mtulie. Wale wakaingia pale wakaanza kuwa watulivu, mpaka baadhi yao wakapeleka barua kwa Uthman
kwamba tumetubu lakini baada ya kutubu tena wakarudi ikawa fitna zinakwenda kidogo kidogo. Hii ni fitna kutoka Kufa. Fitna nyingine ilikuwa inatoka Misri. Kule Misri baada ya Umar ibn al-Khattab kutawala alipelekwa kiongozi anaitwa Amr ibn al-As. Na Amr ibn al-As ndio alomparaya Umar kuhusu kuingia Misri na kufanya ni mji wa Kiislamu mpaka ukasimama, na baada ya kusimama yeye ndio kwa kiongozi wake. Na ikawa anaendelea na siasa yake njema, japo ilikuwa bariba au kodi ilikuwa haitoki nyingi kupeleka katika dola ya Kiislamu, lakini Amr ibn al-As akawa anakwenda nao shay'an fa shay'an. Sasa baada ya kufa Umar, Sayyidina Uthman ibn Affan alikuja kumuzuru Sayyidina Amr ibn al-As katika mji wa Misri, akamwondoa akamweka kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Saqi. Sasa kumwondoa kwake pale, mimi nilikwenda mbio mpaka nikapigania mji mpaka ukasimama, nikawa mimi ndo kiongozi, leo naniondoa namleta mtu mwingine, tena yule mtu aliyekuwa pale hana historia manake amika kama vile walivyokuwa wengine wale masahaba wa Mtume. Sasa Abdullah ibn Abi Sal'a ana mambo ambayo huko nyuma yalikuwa sio mazuri, lakini Uthman kwa mandhari yake anasema huyu ni mtu ambaye kashatubia, na Uislamu mtu akitubia al-Islam yahdimu ma qablahu, unayavunja yale yote yalikuwa yamepita kabla yako. Ni baadhi ya nukta ambazo ziliwapelekea watu kufahamu Uthman vibaya na kuchukua advantage katika mambo haya na kuzua fitna. Kwa hiyo Amr ibn al-As akawa sio kiongozi tena Misri, akabakia kijana huyu, na ni kijana ambaye kafanya bidii pia vile vile kaingia katika vita vya Afrika, na yeye ni mmoja katika watu waliopigana jihad kutoka North Africa ikawa ni dola Islami, na Uislamu kafika kote katika nchi za Afrika. Abdullah ibn Sa'd ibn al-Sa'd radiyallahu anhu. Sasa Amr ibn al-As baada ya kuwa ameondolewa katika uongozi wa Misri ni mmoja katika watu ambao vile vile hawakufurahia jambo hili, na walipoulizwa kuhusu Rai na Uthman baada ya watu wale kutoka Madina na kutoka Misri na kutoka Kufa wakaja mbele ya nyumba ya Uthman, Uthman akawataka Rai baadhi ya viongozi wake aliwapeleka katika mikoa mbalimbali. Mmoja katika wao alikuwa Abdullah, alikuwa Amr ibn al-As. Rai yake Amr ibn al-As alikuwa anamwambia Uthman, i'dil, sisi tunakuomba uwe mwadilifu, fa inna lam ta'dil fa'tazil, kama huwezi kuwa mwadilifu lazima urisai. Yani lahja hizi kwa zinapelekea kwamba vile vile Amr ibn al-As kwa lengo lake anaona kwamba Uthman hakuwa mwadilifu katika jambo, na kama hakuwa mwadilifu lazima ajiuzuru katika jambo hili. Japo baadaye alizunguka kaja akamwambia, mimi kwa lengo langu ni hili, lakini kwa sababu watu watanifahamu hivi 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 hivi. Yani Uthman ibn Affan alipata matatizo makubwa katika miezi miaka sita ya mwisho katika ukhalifa wake. Fitna nyingine inatoka Basra. Na Basra vile ni mmoja katika miji ya Iraq. Mji mkuu sasa hivi unaitwa Baghdad. Wakati huo ilikuwa ni Kufa, Madina tu Kufa alafu Basra. Basra walikuwa hawamtaki kiongozi anaitwa Abu Musa, anaitwa Walid ibn Aqaba au Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Kwanza historia yake, baba yake alikuwa ni mtu shadidul adha li rasulillah, ndio yule bwana alomwekea mtume ngozi yenye kunuka wakati mtume anasali na sujudu, yeye na baba yake. Sasa hao watu wote walislimu baadaye, lakini bado historia zao kwa kuwa zilikuwa hivi, baadhi ya watu walikuwa wanayuthiruna alfitan dhindahu. Kwa hiyo kwa nini unamweka kiongozi huyu wakati wapo watu wengine kama watu wa masahaba walioshuhudia vita mbalimbali, waeke wao badala ya kumweka mtu kama huyu? Hizi ni kwa rai za baadhi yao. Kwa hiyo Walid ibn Aqaba alikuwa ni mtu ambaye anatuhumiwa vile vile kwamba ni mtu alikuwa mlevi anakunywa pombe. Wanasema siku moja aliwasalisha watu salatu al-fajri rakaa 4, baada ya kumaliza rakaa 4 akageuka akawauliza niwaongeze nyingine. Sasa hii yote ilikuwa watu nawapelekea baadhi ya watu kuona kwamba huyu hafai na kwa nini kaekwa katika uongozi. Yaani yalikuwa mambo mengi yameingia ndani yake, mengine ya kweli na mengine ya uongo. Tabaan, katika hukumu yoyote na katika siasa zozote na hasa siasa, mambo mengi yanakuwa yanapita ndani yake. Kwa hiyo watu wakaja kwa Uthmani kwamba sisi tunataka mtu huyu aondolewe kwa kuwa historia yake chafu,
na kwa kuwa ni mtu na kunywa pombe. Akauliza nini ushahidi wa kunywa pombe? Wakasema tulikwenda kwake tukamkuta anatapika pombe. Na mtu mwenye kutapika pombe huwa amekunywa mbali, akasema basi atapigwa mijele, atapigwa kama ninja. Kisha kapelekwa Abu Musa al-Ash'ari. Akijitahi kwa yale ambayo kwamba watu hawayataki, anawabadilishia amiri na kiongozi wanayemtaka. Sasa ule ukali uliokuwepo wakati wa Umar ibn Khattab haukuwepo wakati wa Sayyidina Uthman, kwa sababu ilikuwa ni rajulun layyinun wa hayyun, kama tulivyomtamka tulipomtaja katika historia yake, ni mtu ni laini kwa watu wake. Lakini wakati wa Umar ibn Khattab, Sa'd ibn Abi Waqqas alikuja wakati mali zinagaiwa, akawa anawachukua watu kama mawimbi, anawaweka nyuma yake, yuzani mnazi, anakuja mbele ya Umar kutaka kupata kitu katika mgao huu. Alipofika mbele ya Umar, Umar alikampiga, akampiga Sa'd na kibakura yake. Umar alikuwa na jibu, kampiga Sa'd, Sa'd nimekuja unanipiga? Akasema na wewe umekuja hapo uogopi ufalme wa Mungu, na nataka kukuonesha kwamba ufalme wa Mungu haukuogopi wewe. Shangaa Umar anampiga Sa'd ibn Abi Waqqas. Ni mambo kama haya kionyesha ukali, ndio maana hakudhubutu mtu wakati wa Umar ibn Khattab kuleta japo fitna ndogo. Lakini walipomwona Uthman na Affan ni laini kwa watu, na kwa sababu ni hayyu na mtu mpole, baadhi ya mambo na baadhi ya viongozi wakaweza kumtumia jina lake katika mambo ambayo hakuwa mwisha alaya. Fitna ikawa tamuju kama tamuju amwaju bihar, akawa anatukana kila mahali khalifa. Na miongoni mwa tuhuma alizokuwa akituhumiwa kwamba mali anawapa watu wake, yani Bani Umayya ndo kabila la Sayyidina Uthman na Affan, na viongozi anaowaeka ni viongozi ambao wanatokana na kabila lake. Muawiya ni katika Bani Umayya ambao ni kabila la Sayyidina Uthman, na Muawiya hakumweka Uthman na Affan, Muawiya kawekwa zamani kabla ya Abu Bakr al-Siddiq yuko kule Sham, na kakaa kule kazoeleka. Abu Bakr alipotawala kama pia Muawiya yuko Sham, Sayyidina Umar katawala kama pia Umar, Muawiya yuko Sham, Sayyidina Uthman kaja kumkutia Muawiya. So, Muawiya ibn Abi Sufyan, Sufyan katika Bani Umayya, na Uthman ibn Affan katika Bani Umayya. Sasa watu wanaunganisha kwamba ala, huyu anaweka jamaa zake katika uongozi na hivi na hivi, japo hawana manake uhakika au hawana manake experience ya kuongoza, lakini maadamu mtu ni jamaa yake anamweka pale. Ndivyo ilivyokuwa ikizungumzwa katika ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Jambo lingine kwa kituhumiwa nalo Uthman, wanasema mtume alisali rakaa mbili bila, na hili ndivyo alisali mtume na sahaba wengine, lakini Uthman kasali rakaa nne Mina. Yaani pale Mina siku zile za kwenda Arafat, la kutia Mina yawmu thamin min Dhulhijja, siku ya tarwia, pale unasali rakaa mbili adhuhuri na alasiri, vile vile unasali rakaa mbili, yaani katika wakati wake, sio jambo la takdima au jambo la taakhir. Unasali rakaa mbili adhuhuri fi wakti dhuhuri, yaani unazipunguza kabisa, zinakuwa slash zile rakaa nne zinakuwa mbili, na alasiri unasali rakaa mbili wakati wa alasiri. Baada ya siku ya tisa unakwenda Arafa, na vile vile utakaporudi ukifika Mina, rakaa mbili wakati ya dhuhuri na rakaa mbili wakati wa alasiri. Sasa Uthman ibn Affan kasali rakaa nne ilikuwa Mina. Sasa watu sasa unaona ni mtu ambaye analeta bid'a katika dini, ni mtu ambaye analeta, manake anakuwa anamhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba wakamuuliza, mbona unasali rakaa nne wakati mtume kasali rakaa mbili? Akasema Uthman ibn Affan, mimi ni mtu ambaye nina watu wangu Makka, hiyo si mgeni, na mke wangu na watu wangu, kwa hiyo ugeni wangu mimi haukuwepo. Kwa hiyo nimeona kwamba mimi si mgeni, nimetimiza rakaa nne kama alipokuwa mtu ambaye kwamba ni mkimu, anaposali hasali safari kama watu wengine, kwa ndio maana mimi nimesali rakaa nne. Kwa hiyo ni ijtihadi kutoka Sayyidina Uthman ibn Affan, na babu ijtihadi maftu, na vile vile watu wengine wakimuona kakosea, na wengine wakimuona kwamba asaba. Kwa hiyo ni fitna ambazo vile vile zilichukua njia yake katika baadhi ya mambo kama haya. Miongoni mwa mambo wanasema walikuwa kimtesa Abu Dharr al-Ghifari, alimtesa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, akamtesa
vile vile Sayyidina Ammar ibn Yasir anasema Uthman aliwatesa watu hawa. Na tulimtaja Abu Dharr kwamba alikotoka Sham kiwaambia watu kwamba almalu malu Allah, Muawiya alikuwa anatangaza mali ni mali ya Mungu na hivi na hivi, na kuhusu kesi ya kuweka mali katika benki bila kutumia, yani kuzihifadhi mali, Abu Dharr alikuwa na msimamo mkali. Hataki manake matajiri wajilimbikizie mali bila ya kuzitoa, akawa anawasomea ile aya walladhina yaknizuna dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, akiwasomea wale wanaolimbikiza mali yao na hawaitoi katika sabilillah, wapeni ishara ya adhabu kali siku ya kiyama, siku zitakapoyayushwa dhahabu zao na fedha zao na mali zao katika moto wa jahannam, wapigwe nazo kama mfano wa pasi katika nyuso zao na migongo yao na tumbo zao, waambiwe hadha ma kalastum li anfusikum, hizi ndo zile hazina mlizokuwa mkizilimbika bila kuzitoa. Kwa Abu Dharr alikuwa akisimama akiwaambia matajiri wa kule Syria. Muawiya akampa mtihani kwamba wewe unasema watu wasiende akiba, kamtuma mtu usiku kampelekea kwamba hizi pesa mpelekee Abu Dharr. Kisha asubuhi ilipofika akamtuma tena yule mtu kumwambia Abu Dharr, bwana nilikosea, ile mali sikutuma kukuletea wewe, hizi za mtu mwingine, kwa hiyo nipe mwenyewe nimrejeshie mtu nilikuwa nimekusudiwa kumpelekea. Sasa nataka kuona Muawiya, je, mali zile ataziweka akiba? Si yeye anataka, anasema watu wasiweke akiba, yeye atazitoa kwa maskini kama anavyoambia matajiri wazitoe kwa maskini, au ataweka akiba? Sasa yule bwana alipofika asubuhi akamwambia Abu Dharr, bwana mali nilizokuletea jana hukukusudiwa wewe, ni mali ya mtu mwingine, kwa hiyo nipe mali ile nimpelekee mhusika. Abu Dharr akamwambia jana pale pale uponipa nimezigawa, kwa hiyo subiri, kama unataka baada ya siku tatu nitakutafutia nikulipe mwenyewe sadaka. Muawiya aliposikia vile akaona huyu mtu ni mkweli, anachokisema ndicho anachokifanya, lakini tumuondoe. Akaondolewa Syria akapelekwa zake Madina. Uthman bin Affan kamchukua kampeleka kule anakotaka kwenda. Wapi alikotaka kwenda Abu Dharr? Kenda Rabda, mahala kidogo kando na Madina, kakaa kule mpaka akafa peke yake, mpaka watu walipokuwa wanapita kina Abdullah na Mas'ud wakapata habari kwa binti yake, wakamsalia na kumzika. Ndipo aliposema Abdullah na Mas'ud, sadaqa Rasulullah, inna Aba Dharr sayamutu wahdahu wa sayaishu wahdahu, ataishi peke yake, atakufa peke yake, wa sayub'athu wahdahu, na atafufuliwa peke yake siku ya Kiyama. Wao wanasema alimtesa Uthman, ambayo si sahihi. Wakasema vile vile alimtesa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Sasa makabila ya Abu Dharr, kabila inaitwa Ghifari. Sasa yule Abu Dharr ni Ghifari. Na kabila la Abdullah ibn Mas'ud na kabila la Ammar ibn Yasir wakawa na chuki dhidi ya Uthman ibn Affan, kwa kuwa watu wao wanaelezwa kwamba waliteswa na Uthman ibn Affan. Sasa makundi haya yote Waislamu pamoja na yale fitna za Kufa na Misri na Basra zikaanza kujikusanya, watu wakajazao Madina. Walipofika Madina, Uthman yuko pale ndani ya nyumba yake, anasikia watu wanapiga kelele nyumba na mbele ya nyumba yake. Kamtuma mtu kwenda kutizama, akamwambia nenda kawatizame walikuwa mbele ya nyumba yangu, kisha uwaulize nini wanachotaka. Kafika akamwambia, maana sisi tumekuja tunataka kumweleza Uthman makosa yake, atubu, kama hata tubu dhambi zake hizi saufa na kutubu, sisi tutamaliza, tutamuua. Na ndani ya fitna hizo msisahau kwamba kule Misri alikuwa kapeleka vile vile fitna kubwa, ni kwa na mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam, tulimtaja Abdullah ibn Salam aliyahudi, alisilimu kwa sababu ya kutia fitna kati ya Waislamu. Fitna hizi vile vile kulikuwa na makundi ambayo kayapata kweli kweli Abdullah ibn Salam kutoka Misri, nayo vile vile yamekuja mpaka Madina, wanamtaka Uthman, wakimwona kwamba ni hakimun ghaira adil, ni kiongozi wasio mwadilifu, jeuri, hafai kabisa. Kama atatubu katika dhambi zake hizi alizoambiwa, sawa, na kama hatatubu amalizwe. Karudi kamwambia Uthman, hawa watu wamekuja wanataka kadha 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 kadha. Sayyidina Uthman akacheka, alikuambia maneno haya yakamchekesha, hilo ndo kubwa alilolifanya na akathubutu
waliwatu wakawaja wakazungumzia baadaye wakaondoka na Saidna Uthman akawaamrisha kitu chochote baada pale lakini akaelezwa kwamba kuna kuja hatari kubwa baada ya hapa hawa watu wanakwenda lakini watarudi na wakirudi itakuwa balaa sasa wakakusanyika masahaba wakubwa wakubwa wote ilikuwa Ali ibn Abi Talib Zubayr ibn al-Awwam Talha ibn Ubaydillah kabla manaki hao viongozi wakubwa masahaba walikuwa wamebakia kina Abdullah ibn Abbas na wengineo katika kushauriana nini wafanye wakakaa kikao na Uthman kumweleza kwamba watu wanasema hivi wanasema hivi wanasema hivi na wewe Uthmani unaye mtu mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam ambaye yeye anathubutu vile vile kutumia jina lako akitumia amri za watu na hivi katika utawala kwa watu kama hawa tunataka wakomeshwe ili mambo yaende sawa na uchukue njia walikuwa wanakwenda Abu Bakr na mwenzake Umar ibn al-Khattab walikuwa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan aliwasikiliza na kapanda katika mimbar na katoa katika dukuduku lote ambalo watu walikuwa wanahisi kwamba kakosea Uthman karudi nyuma na akawaeleza istifsarat nyingi katika mambo ya kuwatesa wale au mambo ya kuwaika viongozi au mambo ya kuwapa mali watu wake au mambo ya kumtesa Abdullah ibn Sa'd ibn Ummi ibn Mas'ud au Abi Dharr yote kayajibu maswali yale kama ilivyokuwa inatakikana na kuchimba visima na hivi na hivi lakini watu hawakutosheka kwa sababu wameazimia jambo lazima watalifanya na fitna inawaingia wakarudi siku ya kurudi wakaanza kuizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan baada ya kupata barua barua ile ilikuwa inakwenda Misri yule Abdullah ibn Sa'd watu walikuwa hawamtaki anataka aondolewe na wanayemtaka aipe Muhammad ibn Abi Bakr ambaye ni mwanawe Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq aipe yeye kiongozi Misri ili mambo yaende kama yanavyohitaji sasa katika hali ya kungojea Uthman amuuzuru Abdullah ibn Sa'd wakamkamata mtu na barua njiani anapeleka Misri barua ile iliposoma haikuwa nzuri ilikuwa inamaanisha kwamba amri walozungumza Uthman ni nyingine na barua inasema mambo mengine kwa hiyo watu walipoipata ile barua wakaja nayo mpaka Saidna Ali ibn Abi Talib wakamuonesha naona Uthman anasema hivi katika barua na barua hii na muhuri wake na yule kijana alikuwa na barua tumemuuliza Ghulamu man ant? Faqala ana ghulamu Uthman. Mimi nimetumwa na Uthman, mara anasema nimetumwa na Marwan, mara anasema nimetumwa na Uthman. Sasa barua ile ilipelekwa Uthman akaisoma na kwa hakika alikuwa hakuiandika Uthman. Lakini kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam, khati za barua ile ilikuwa zake lakini muhuri wa Saidna Uthman ibn Affan. Sasa Ali ibn Abi Talib akamuuliza, "Alaysa kidabatu dabbatan?" Si mnyama aliyomtumia huyu mtoto ni mnyama wake? Uthman akasema, "Naam." "Alaysa al-ghulamu ghulam? Alaysa al-khatamu khataman?" Na muhuri si ni muhuri wako? Akasema, "Naam." Sasa barua ya nani? Akasema, "Wallahi ma amartu bi kitabatiha wala ilmihi bi risalah." Sikuamrisha wala sikuiandika barua wala sijui chochote kuhusu barua hiyo. Ikawa mambo complicated. Kuna watu wanatumia fursa ya upole wa Uthman kupenyeza baadhi ya mambo. Uthman kashakiri kwamba yule abadilishwe aende Muhammad ibn Abi Bakr. Lakini barua inakwenda kwamba akija Muhammad ibn Abi Bakr. Na barua hii itakapofika, subirini mpaka muone nitakapofanya au auawe mtu fulani au hivi na hivi. Watu wengine wanatumia madaraka ya mtu kwa kufikisha katika malengo yao. Basi mambo yalipofika pale ndipo watu walipokuja wakaizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan kwa muda mpaka maji ya kunywa akayakosa Uthman ibn Affan. Ikawa anatuma watu, aina Ali, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Ali akaambia, unaitwa Uthman, utakosa maji leo siku ya tatu. Katuma Sayyidina Ali aletewe kirba min alma, magari ya maji yale akapelekewa Sayyidina Uthman, akawa anatumia maji. Lakini maji yalipokwisha, ikawa tena hakuna maji, na watu wakawa wako mbele ya nyumba yake na matusi na vile vile wanapanga katika mikono yao wakitaka kummaliza na wanatafuta njia. Sayyidina Ali kampeleka Hassan na Hussein na Abdullah ibn Zuhair
Zubair ibn al-Awwam akampeleka Abdullah ibn Zubair na kila sahaba akampeleka watoto wake pale wakawa kama wanailinda ile nyumba ya Uthman kutokana na visa kama hivi. Ali alijaribu kuzungumza nao lakini watu walirudi wakarudi. Watu wakaazimia juu ya shara mpaka mwisho baadhi ya wale watu wakaazimia kwamba sisi tusiingie kwa mlangoni. Tutafute nyumba jirani ya Uthman tuparamie ukuta. Hawa vijana wako hapa mlangoni hawatoweza kutuona sisi tumeingilia wapi. Kwa hiyo bodyguard wa Uthman alikuwa Hussein na Hassan katika nyumba. Tikawa vyembe vile mikuki inarushwa. Wao wako pale hawajui kinaendelea nini, kumbe wale wamezunguka nyumba ya nyumba wameparamia juu. Wameingia sasa chumbani kwa Saidina Uthman yeye na mke wake Saidina Laila. Pale pale akawa anasoma Qur'an. Na Uthman Affan alikuwa qari al-Qur'an na ni mtu aliyokusanya watu katika hafla moja katika qiraa al-Qur'an. Akawa anasoma sura. Kusoma kwake watu walipoingia wana mmoja akamkamata Uthman akampiga chuma cha kichwa mpaka kikapasua kichwa chake msahafu ule manake kwa msahafu mmoja tayari kishatengenezwa kurasa. Ikawa unaroa katika msahafu. Mgina akamkamata leo zake akamvuta akamwambia nahmi ya naqal walwasmita Uthman naqal yani naqal ni jina la mtu kule Misri alikuwa kifanana na Uthman kwa na ndevu refu. Sasa kama katika kumbeza Uthman wanamfananisha na yule mtu Joaba naqal wakamvuta kwa akamwambia ana Uthman Affan mimi naitwa Uthman mimi sio naqal. Wakamvuta na baadhi ya majina ya hawa watu ni majina ya masahaba wakubwa, baba zao ni masahaba wakubwa, lakini manake fitna ilipokuwa imeingia katika damu zao ikazi inachemka na shetani imetawala. Uthman ibn Affan akawa anaendelea kusoma na yeye amepigwa damu zinaroa. Mmoja akauchukua msahafu akampiga upande wa pili mashabi kamwanguka Uthman, lakini alikuwa anahifadhi Qur'an akawa anasoma bila mashabi. Akasoma mwingine alimkata masikio yake, akalikata sikio lake. Ikawa mwingine anataka kummaliza kwa upanga akampiga isa mke wake ile na ila akaja akazuia upanga vidole vile vikakatika vyote kwa kuzuia ule upanga usije ukamwangukia au ukamkata mume. Kwa hiyo kamwangukia mume wake hivi ndio kule upanga ukawa watu hawezi tena kummaliza pale. Baada ya muda tena walipokuwa wameshamuondoa akamchukua mmoja wao katika wauaji akamchoma ile upanga kwa mguu pale pale akakosa fahamu akammaliza. Kwa Sayyida mkewe Saidina Uthman ambaye alisilimu huyu na alikuwa na mauti kasimama akatoa nida laqad kutila amirul mu'minin kisha wao amirul mu'minin watu wako nje Hassan na Hussein na wengineo wanalinda mlangoni wanasikia sauti kwamba Amir mumenisha. Sema Ali ibn Abi Talib akili yangu kama ilipotea siku niliposikia Uthman kauawa. Kaja akampiga Hassan ngumi na Hussein kifuani kwake. Kaifa kutila Uthman wa antum bidari? Atakuwa vipi nyie mko katika milango yake? Kwa hiyo hapa kunatokea na fitna nyingine. Kwa bali na Talib anajua kwamba Uthman alikuwa atauawa. Na watu wanasema sema maneno ambayo kwamba la yaliyokuwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hizi ni fitna zilizotokea na mwisho wake ikawa ni masiro Uthman Affan. Wakazuia mpaka mwili wake usichukuliwe, wakazuia mpaka Uthman asizikwe wale watu. Na tabaan walikuwa wamemdhulumu Uthman ibn Affan. Baada ya muda Uthman ibn Affan akachukuliwa na baadhi ya watu hawakufika hata 10. Wakamchukua wakampeleka mbele kule ya Ghafir al-Ghafir wakamzika wakati wa usiku. Wakawa ni wenye kumzika kwa siri bila wale watu wengine kujua. Baadaye ukifika katika makaburi ya Ghafir utaliona kaburi lake Uthman ibn Affan liko mbali kidogo, isolated peke yake pale ndipo alipozikwa. Mwisho ilikuwa ndo hata sio makaburi ya Ghafir, ilikuwa bado zaidi imekuwa imekuwa mengi ndio imemfikia mpaka kule alipokuwa. Kwa hiyo huku ukawa ni mwisho wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na ni mwanzo wa fitna nyingi kuanguka katika daula za Kiislamu. Hapo hapo wameshamaliza Uthman, wanakwenda kwa Ali ibn Abi Talib, wanamwambia anta haqu bil bay'a, wewe una haki ya kuwa kiongozi baada ya Uthman.
Sasa tahala nitubaia. Njoo utukuunge mkono wewe. Sasa Uthman hajazikwa. Na uwawa. Wanataka kwenda kumboti. Alika. Ali akasema nyinyi damu ya Uthman haijakauka. Tena mnakurupuka kwangu mnataka kuja kunibali. Watu watasemaje? Njama yetu moja mie na nyie. Hamkuona mtu wa kumvoti baada ya mimi, baada ya Uthman kuwa mimi kama. Lakini katika dhuluma kama hizi, baada maktali ya mimi mumilini, baada ya kifo cha Sayyidina Uthman, na Sayyidina Muawiya alikuwa kishatoa kauli, anamwambia Uthman, ondoka mji wa Madina. Njoo. Watu wameazimia vibaya, sisi tutakuhami. Uthman akasema la. Nakuahidi waadaini Rasulullah. Mtume aliniahidi ahadi na mimi sitaki kuvunja ahadi. Sayukamisuka Allah kamisan fa ila aradaka almunafiquna an tamla'u falatqa. Sayyidina Uthman siku moja aliitwa na mtume. Alipoitwa na mtume akawa anamzungumzia mtume katika masikio yake. Bila mtu kusikia neno. Baadaye akamuuliza awa akilta ya Uthman umefahamu nakwambia? Akamwambia naam. Akamwambia udhu mimi. Sogea karibu. Akamzungumzia kamzungu akilta umefahamu? Akamwambia naam. Akamwambia udhu mimi. Akayeta umefahamu? Akamwambia naam. Bas haijulikana akamwambia nini wala nimefahamu nini. Lakini wanafasiri wanasema ndo ahadi kwamba mtume alimwambia itakuja siku hii nzito. Na itakapokuja siku hii nzito, isbir, kuwa na subra kubwa, na ukiwa na subra kubwa utakuwa pamoja na mimi. Ndio pale amesema iftah lahu albab wabashirhu biljannati ala halwa tusibu. Fungulie mlango, lakini mbashirie kwamba ataingia peponi juu ya balaa kubwa atakayoipata. Muawiya akawa lazim walomuua Uthman wachukuliwe kisasi, wauawe kama walivyomuua Amir al-Mu'minin. Sasa fawdha wa Islamu ikaanzia hapa, na fawdha itakapoingia katika miji mikubwa ya Kiislamu na viongozi wakawa wao ndio wakustaniwa mbele, inakuwa matatizo yake kuzimika ni ngumu sana. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanatakikana kuwa ndugu. Na haya mambo yote yanayopita yalisababishwa na baadhi ya Waislamu kuwa madhaifu katika udugu wa dini. Leo Muislamu anatakikana kuwa ndugu kwa Muislamu mwenzake kwa chochote kile. Sio udugu tu kwa sura au udugu wa kufanana, au ni udugu wa kila katika hali ya maisha. Leo Waislamu Waislamu wanapigana. Leo Waislamu Waislamu wanatukanana. Mtume anasema sibabul muslim fusuq. Yule Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake ni ufasiki mkubwa. Alipotoa Muislamu anamtukana Muislamu mwenzake kwa mdomo wake mfana na akifurahia kabisa. Tena anasema kitalu hukufu. Kupigana Waislamu kwa Waislamu ni ukafiri, kwa sababu kila mapigano wao kwa wao. Lakini leo Muislamu anampiga Muislamu mwenzake bila kuona kwamba kuna uzito wowote katika jambo hilo. Sasa leo kama dawla tu Iraq anapigwa Iraq na makafiri na Waislamu wenzake, kwa sababu mabomu mazito mazito yanaoruka mji wa Baghdad au Basra yanatoka katika Khalijul Arabi. Yote yanatoka katika Khalijul Arabi ambayo kwamba imemzunguka Iraq. Watoto wa Kiislamu wanakufa, kina mama wa Kiislamu wanakufa, wananchi wa Kiislamu wanakufa, athari za Kiislamu zinapotea. Alhasil zinatoka bomu hizi kali kali zote kutoka katika Khalijul Arabi. Na kama kanal Suez ambayo kwamba iko Masri imetoa green light mameli makubwa ya pili pale, ina maana wao wanashiriki katika kumuua Muislamu mwezi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana ala qatl muslimin walau bi nisfi kalima jaa yawm alqiyama wa qad kutiba baina aynayhi ayyisu min rahmatillah. Mwenye kusaidia katika kuua Muislamu japo kwa nusu ya neno, siku ya kiyama ataandikwa machoni mwake huyu kakata tamaa na pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kasaidia kwa nusu ya neno. Watu wamekaa tumue mtu fulani, wewe ukasema muue, pia kusema muue hukumaliza maneno, umesaidia kwa nusu tu, utaambia uione rehema ya Mungu siku ya kiyama. Yeye mwenye kusaidia kamil complete na akachukua yeye silaha akaua, inakuwa hivyo. Ni matatizo makubwa sana. Kwa sababu gani? Anasema al-qatlu bunyanullah. Kuua ni jengo ambalo kalijenga Mwenyezi Mungu. Laana Allahu man hajala. Mwenye kulivunja Mwenyezi Mungu anamlani. Na laana za Mungu sio laana za mtu.
ndio watu wa ndugu zake Yusuf waliposema uktulu Yusuf au tarahu ardhan yakulu lakum wajhu abikum watakunu min ba'di qauman salihin, walikataa rai uktulu Yusuf, wakasema alqatl jarima, tusimuue Yusuf. Alqatl jinaya, kuwa ni teso kubwa mno, lakini itrahuhu ardhan yakulu lakum wajhu abikum, tumtupeni tumtie katika kisima. Wakamchukua kamtia kuwa hakubali, kwa sababu wanajua kuwa ni tatizo kubwa, ni jambo kubwa. Leo sisi tunauana usiku mchana, tunasaidia watu kuwaua Waislamu wenzi wetu usiku mchana, na kama mtu atazungumza kuhusu kuwa Waislamu hana haki ya kusema vile. Basi Mtume kasema katika vita, katika Hijjatul Wadaa, kasema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, musirudi baada ya mimi Muhammad kuondoka mkabadilisha dini mkawa makafiri, mkawa mnapigana nyie kwa nyie. Maana yake ni Waislamu mtakapopigana nyie kwa nyie, mtachange Uislamu wenu, mtakuwa kufara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Na ukiuliza nini sababu kubwa ya vita, ulimwengu mzima sio Waislamu tu kwamba wanapigana, wanapiga kelele, wanataka vita, sio Waislamu tu. Wala hatujaona baadhi ya nchi za Kiislamu zikifanya maandamano kama nchi za magharibi zinazofanya maandamano kukataa vita. Lakini kama atasema Muislamu, labda watu watasema ah, anatetea Waislamu mwenzi wake, ile humanitarian, ule ubinadamu. Ulimwengu mzima unakataa, kwa sababu hali ya mambo ni kwamba kuna dhulma ya hakika kabisa dhidi ya shaabu na Iraq, dhidi ya Uislamu kwa ukamilifu. Na utakaposoma aya hii utajua kwa nini makafiri wanawapiga vita Waislamu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yarudukum an dinikum in istata'u, hawatuache kuwapiga vita mpaka wawatoe katika dini yenu kama wataweza. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, waman yartajid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, na mwenye kuritaji kurudi nyuma katika dini yake atakufa akiwa kafir. Na akiwa kafir, ulaika hafidhat a'maluhum fi dunya wal akhir, hao wamekwisha kuchupa amali zao nzuri katika duniani na akhira, na hao wamekuwa ni watu ambao hawana maana yoyote kwa sababu wameitupa imani yao. Ndugu Waislamu, ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan ni ukhalifa ambao umemalizikia hapa, na nimetaka kutaja baadhi ya mambo kidogo tu ipate kuwa tanbihi na talmihi. Na kesho insha Allah, yani Ijumaa, itakapokuja tutaanza ukhalifa wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Leo tutatoa nafasi mbili au tatu kwa ajili ya maswali, na watu wanataka kuuliza baadhi ya maswali. Kama mtu anasali katika ukhalifa wa Uthman au أول شيء ذيك نبيلا أول شيء ذيك الكتاب الزاب أول شيء قرية كاملة أول شيء تأخذ الزرع اللهم إنا نترجع إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الكتابة تنصر الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نستمتع باسمك العظيم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به هددت أن تنصر الإسلام والمسلمين. اللهم اقتل الكفرة والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شرهم، اللهم نزل دمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واحفظ من خذل المسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد، واحفظ من خذل دين محمد، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر هدى للمسلمين. Thank you.